Shikamoo baba. Marahaba. Mzima? Mzima. Mamkaje? Salama tu. Samani baba. Bila samani. Na kitu nataka niongee na wewe ila samani kama nitakuwa nakusumbua babangu. Hamna, wewe ni mwanangu wa pekee. Uwe huru, unaweza kuongea chochote tu. Nilikuwa naomba na mimi niwe napata hata nafasi ya kwenda kutoka kuzurura na kuongea na marafiki zangu huko. Sio muda wote mimi unanifungia na kaa tu ndani. Maua. Hebu rudia neno lako la kwanza ulilotamka, kuzurura. Rafiki yangu Kibati. Ni kweli Mungu aliumba kwa udongo. Ila kuna wengine aliumba kwa dhahabu. Umeona yule mwanamke? Brother. Yule mwanamke ameniingia akilini. Yule mwanamke amevuruga kabisa akili yangu. Ndio kuna watoto wazuri, lakini yule kiwanda cha kuzalisha wadada wengine. Lakini ndugu yangu Kapelo, mbona mimi naona ni mwanamke wa kawaida tu. Na yupo sawa tu na wanawake wengine. Sidhani kama ana tofauti wote. Au kwamba rangi tu ile nyeupe ndio inakuchanganya ndugu yangu. Brother, kama ni vitu vyangu, vile ni vitu vyangu. Yaani mweupe, sio mnene, sio mwembamba. Katoto fulani mimi utazani kamesingiziwa kwa Tanzania. Bro, hivi kitu we brother, akili yako nimeshaisoma ni kwamba sisi wote ni watu wa kugeukana. Bro, nipe tu yani zangu degree kwamba yule mwanamke ni mzuri brother. Sawa, tuachane nayo. Lakini nataka tu nikwambie kitu kimoja. Usijisahaulishe kuwa huyo mwanamke unayemsemea babake ni hatari sana. Na huyo mwanamke unayemsemea hayupo kijana yoyote ambaye waga na mguu wake pamoja na kunyoa macho yake kwenda katika familia na wala kugonga katika ile geti. Sidhani wewe kama leo utakuwa na uwezo huo wa kwenda kukutana na yule binti, na sijui utamkutia wapi yule binti. Na sijui utaanzaje kwenda pale kwao. Licha kwamba unampenda sana. Na licha kwamba moyo wako umeanza kudata pale kwao. Kaka, mtafutaji huwa achoki. Bro, mimi nitafanya kila namna, kila mbinu. Umeona? Mtafutaji huwa afanye nini? Achoki. Mimi kila mbinu, kila namna hakikisha yule binti lazima nimkute bro. Mimi utaniambia. Kwamba binti wewe tangia tulivyomwona tu jana leo tayari umeshatokea yani. Brother, kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza brother. Okay, sawa. Tusione maneno mengi. Ngoja nione. Utakapompata, lakini nakuonea huruma sana. Kwa sababu unaenda kujiweka sehemu ambayo ni hatarishi sana kwako. Yesu alionea huruma msalabani, lakini anasema jililieni nyie na ndugu zenu. Kwa bro, haya matatizo ambayo mimi nataka nijiingize niachie mimi. Huyu lazima nimpate. Haya sawa. Kazi kwako ndugu yangu. Mimi sijui wewe. Utaniambia. Haupo serious wewe. Hebu rudi ndani. Hebu rudi ndani bwana. Yaani umetoa ngwala zako ndani kuja kuniambia ujinga unaenda nje kuzurura. Una mantiki yoyote kuzurura? Yaani kuzurura. Ndio kwanza mtoko kumaliza kidato cha 6. Tupo kufanya application kwa ajili ya kupata apply uende chuo. Unaniambia nataka niende nje kuzurura. Kweli wewe Maua? Naye kutegemea binti yangu wa pekee. Hivi vizazi. Nani? Mimi hapa. Shida. Shida. Naitwa Kapelo. Nilikuwa namuuliza binti
pombe. Potea. Kama sijamnusu mbwa akakufanya kitoweo. Mama wewe. Naam. Naona ukili na wewe. Ukili ndo maisha yangu. Sio kama hivi nishafuma nimekaa saa hizi naendelea na mwingine. Sawa bwana. Naona leo unatabasamu. Una nini kutoka? Mambo yangu yameniendea safi kabisa mamangu. Yaani ameniendea sawa. Lakini pia Kapelo amenisaidia kwa upande mkubwa sana. Kwa hiyo na yeye pongezi nyingi sana naye apewe Kapelo. Mamangu. Kapelo tena. Ndiyo mama, Kapelo. Hivi mara ngapi mwanangu nakukataza kuwa na Kapelo? Huyo Kapelo. Na binti Maua. Hivi unajua familia Maua ni hatari sana. Hawakawii kupoteza uhai wa mtu kwa sekunde chache sana mwanangu. Mbona nakupenda sana. Lakini mama, mimi sioni kama kuna shida kwa sababu sidhani kama mtu aruhusiwe kupenda kwa sababu kila mmoja anaruhusiwa kupenda sehemu ambayo anaona yeye ni sahihi. Sikatazi kupenda. Lakini familia unajua kwamba ni hatari sana. Ikitokea tatizo na akakumaliza na wewe. Maana yule baba mimi simuamini hata kidogo. Kumbuka naupenda sana. Mbaki wawili tu kama mboni ya macho katika maisha yangu. Au kwa vile babako hayupo ndo maana mimi unisikilize. Sasa mama, ukiongea hivyo unakuwa unakosea mamangu. Ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Basi sawa, mimi nitaliweka sawa, hilo niachie hilo mamangu. Mimi nitaliweka sawa, usijali. Na kuahidi nitaliweka sawa. Sawa, kama unajali kuli furaha yangu, naomba achana na Kapelo. Sawa, haina shida mama, mimi nitaliweka sawa. Sawa, nashukuru. Haya, sawa, mimi nipo ndani, uendelee. Haya. Ito la boss kula.